Habari, kwa majina naitwa Josephat Rioba au Bwana Shamba Rioba, ni mtaalamu wa kilimo pia ni mkulima. Karibu sana. Leo nitaenda kuwaonesha ni kwa namna gani tunavyozalisha miche ya matunda. Miche ya matunda ambayo inawahi kuzaa ndani ya muda mfupi, yani miaka 2.5 hadi miaka 3 unaanza kuvuna matunda yako. Ukilinganisha na ile miti ya kizamani kama iliyoko nyuma yangu ambayo huhitaji miaka 7 hadi 8 ili kuweza kuzaa matunda. Ila hii miti inayokuja kuwaonesha tunatumia teknolojia inayoitwa ubebeshaji. Ubebeshaji ni teknolojia ambayo tunachukua sehemu ya mmea kutoka kwenye mti ambao una sifa tunayohitaji, ambacho tunaita ni kikonyo, tunakuja tunaweka kwenye mmea shina ambavyo hukua kwa pamoja na kuweza kuzaa matunda. Matunda ambayo huwa ni bora kama hivi. Huu ni mmea shina aina ya embe sindano tuliyoiotesha kutoka kwenye miembe ambayo inapatikana kwenye mazingira yetu. Embe hizi huwa ni rafiki sana kwa sababu ni stahimilivu zaidi kwa mazingira, hasa uchachu na hali mbalimbali ya udongo. Pia baada ya kuwa tumezipanda zimeshafikia unene wa penseli, ingawa hii yetu imeshazidi unene wa penseli kwa kuwa tunazingatia ubora wa hali ya juu. Baada ya kuwa imeshafikia unene wa penseli, tunaenda kwenye mti ambao umeshazaa. Mti huo unakuwa na sifa sisi tunazozihitaji. Mfano, sifa hizo zaweza kuwa uzaaji wa matunda makubwa au matunda ambayo ni matamu kulingana na hitaji la mteja au hitaji la mkulima. Kwa sisi tunazalisha kwa uwanda mpana kwa kuwa tunajua mahitaji ya wakulima na mahitaji ya wateja yakoje. Baada ya hapo tunaenda tunavuna hiki kijiti cha juu ambacho nimewaambia ndo kikonyo. Hiki kijiti tunakivuna kutoka kwenye mmea ambao hauna historia ya magonjwa, ila pia ni mmea ambao umeshazaa zaidi ya miaka 3. Baada ya hapo sasa tunakuja tunabebesha hapa, tunafunga. Tukishafunga mti wetu huchipua. Ukishachipua unakuwa kama hii miti iliyoko nyuma yangu. Unachipua, ukishachipua unakuwa kwa muda wa miezi 2-3 unaanza kukomaa majani, na baada ya hapo sasa mti unakuwa tayari kwa kupeleka shambani. Kwa hiyo lengo langu ni kuwaonesha ni namna gani miti ambayo ina sifa stahiki, yani miti ambayo inakuwa inazaa baada ya muda mfupi, sifa ya kwanza. Pia miti ambayo inazaa matunda ambayo yanafanana, sifa kama mti mama. Kama tunavyojua, ukizalisha matunda kama embe au parachichi au chungwa kwa kutumia mbegu, huwa ni kama uzalishaji ambao hauna uhakika kama utapata sifa ile ambayo unayoitaka. Kwa kuwa mbegu hutokana na muunganiko wa sehemu mbili, yani sehemu ya kike na sehemu ya kiume, inaweza tokea kutoka kwenye mmea mmoja au mimea tofauti. Hali hiyo hupelekea tunda lako laweza kuwa lina ladha tofauti au lina sifa tofauti na ule mti ambao ulienda kuchuma tunda na kupanda ile mbegu. Kwa hiyo nawakaribisheni sana tupendelee zaidi kuotesha na kupanda miti ya matunda kwa hizo sifa ambazo nimewaambia. Miongoni mwa miti mingine ya matunda ambayo huzalishwa kwa aina ya ubebeshaji au kwa njia ya ubebeshaji ni kama vile chungwa, ndimu, chenza na limao, ambayo matunda hayo hubebeshwa kwa kutoa kikonyo kwenye mti ambao una sifa inayohitajika na kubebesha kwenye limao. Kwa hiyo hali hii husaidia pia malimao kuweza kukua na kustawi vizuri kwenye maeneo ambayo chungwa kuweza kukua vizuri kwenye maeneo mbalimbali au machungwa kukua vizuri kwenye maeneo mbalimbali. Pia miti mingine ambayo inabebeshwa ni kama vile parachichi, ambapo unabebesha parachichi aina ya hasi, fwete, chokweti na kadhalika kwenye parachichi ya asili ambayo inapatikana kwenye mazingira yetu. Ila pia teknolojia hii ya ubebeshaji huweza kutusaidia kupata miche mingi ya matunda ndani ya muda mfupi, kwa kuwa utapanda mbegu zako ambazo zinapatikana, ambazo ni rafiki kulingana na mazingira uliopo. Baada ya hapo utaweza kubebesha. Kwa hiyo karibu sana uweze kujionea aina ya matunda mbalimbali tulionayo
ambayo yamezalishwa kwa njia ya ubebeshaji kama nilivyowaelezea. Nitaenda kuwatembeza, mtaweza kujionea. Karibu sana. Hii hapa ni miche ya embe aina mbalimbali kama mnavyoiona. Msishangae kuona haya majani kuwa kama yamekauka. Huu sio ugonjwa. Hii ni hali ya kawaida ambayo ilitokea baada ya kuwa tumekata mizizi. Yaani hii miti ukiiona na unyanyua namna hii, mizizi haipo. Kwa hiyo ni miti ambayo kweli tayari tushaikatia mizizi, ndio maana hii hali ikatokea. Hizi ni embe aina mbalimbali ambazo tuko nazo hapa. Kuna embe aina ya apple, kuna embe aina ya Tommy, tuna embe aina ya Kenti, Boribo, Red Indian, Alfonso, Tommy Atkins na kadhalika. Ni embe zaidi ya 10 ambazo zimebebeshwa. Pia hizi embe sasa zimebebeshwa kwenye sindano nyeusi, embe ngwangwa, embe kamba, ndipo tumebebesha juu yake sasa. Hizi ni embe zaidi ya 5,000 hapa peke yake, yani 7,000 hivi. Kwa hiyo hizi embe sasa ziko tayari. Ni embe aina mbalimbali. Tuna Tommy, tuna Kent, tuna Red Indian, tuna Alfonso, tuna Boribo na kadhalika. Ni embe ambazo zote hizo zimebebeshwa kwenye embe za asili aina ya sindano nyeusi, embe kamba, embe ngwangwa na kadhalika. Kwa hizo embe sasa baada ya kuzibebesha, tunaamini kwamba mkulima anaenda kupata matunda yake ndani ya muda wa miaka 2.5 hadi miaka 3. Karibuni sana, tuendelee na tour yetu. Zoezi la ubebeshaji linaendelea kwenye kitaru hiki kwa ajili ya kuendelea kuzalisha embe zaidi. Hii hapa ndo embe zilikuwa zinabebeshwa aina ya Kent, ambapo vikonyo vimetoka kwenye Kent, mmea wa Kent ambao umeshazaa matunda tayari. Watu wamekaa eneo hili hapa, wamezibebesha embe na zimepangwa hapa kama inavyoonekana, na maeneo mengine zinaendelea kupangwa. Zikishapangwa hapa zinamwagiliwa maji. Zikishamwagiliwa maji, baada ya mwezi mmoja zinakuwa zimeshachipua. Then kisha baada ya miezi 3 majani yanakuwa yameshakuwa ya kijani kama pale nilipowaonesha. Baada ya hapo sasa embe inakuwa tayari kwa ajili ya kwenda shambani. Karibu sasa kwenye eneo letu la ubebeshaji. Tuna zana zetu. Zana nyingine ni tuna mche ambao umeshakuwa tayari kwa ajili ya ubebeshaji. Huu mche kama unavyoona tayari una unene wa penseli, ambayo ndio sifa stahiki kwa ajili ya ubebeshaji. Zana nyingine tulionayo ni kifaa chenye ncha kali. Tunao wembe, ingawa kuna vifaa ambavyo kidogo kuna wembe aina mbalimbali, lakini tunatumia rasilimali tulizonazo. Hii wembe inaweza kubebesha. Pamoja na hapo pia tunayo hii nylon. Hii ni nylon ambayo kuna nylon ya ubebeshaji ambayo hutumika sasa kwenye kufunga. Hiki hapa ni kikonyo. Kikonyo hiki kimevunwa kwenye mti wa matunda ambao umeshazaa tayari. Kwa hiyo tunaamini kwamba tukishabebesha hapa, hiki kikonyo mti wetu wa matunda nao kwenda kutokea utaweza kuzaa matunda baada ya miaka 2.5 hadi miaka 3, kwa kuwa hiki kikonyo tayari kina vichocheo, yani homoni za kutoa matunda, ambapo tukija kuweka hapa, huu mmea unakuwa ni mchanga, una vichocheo vya kukua kwa kasi, na hiki kina vichocheo vya kuzaa. Kwa hiyo kukua kwa kasi, kuzaa. Kwa hiyo tunapata matunda yetu ndani ya muda wa miaka 2.5 hadi 3. Karibu sana tuweze kujionea namna gani hilo zoezi linavyofanyika. Karibu sana.